ndugu zangu, leo tutajifunza jinsi ya kupika pilipili. Kama unavyoona hivi ni vifaa vyangu, nitatumia vifaa vichache. Kwa kuanza hapa na pilipili yangu niliyoisaga, na chumvi, na nyanya, na mafuta. Nitapikia tu vitu vichache, sitoweka vitu vingi. Kama mnavyoona nitawasha jiko langu. Nikishawasha jiko langu nitaweka mafuta. Nitasubiri kwa sekunde chache ili yaweze kuchemka. Nitaanza kwa kuweka nyanya. Hivyo kwa pamoja viwe na ladha sawa. Tutamalizia kwa kuweka chumvi kiasi. Nitakoroga ili nitaacha kwa dakika kama 10. Mnavyoona hapa pilipili yangu inaendelea kuchemka. Hapa pilipili yetu ipo tayari kwa kuliwa. Karibuni tena katika video nyingine.